me ashamed to act. Yeah. Ume grow pale ghetto ama it's just a character that you are. Yeah, mimi nimezaliwa ghetto, nimezaliwa baba dogo Glukola, tukano hamia la Kisama, bali nimelelewa. Basa seti nimekaa kwa ghetto sana, nilienda boarding. No. Banigo na ma friends wengi sana wenye wali maintain. I think through them character ya Sanchez ni like a collection to ya mabishi zangu. No. Being on Becky, what are some of the things that you umejifunza pale kwa actor alongside kina Becky, pale Trisha, kuna Lexi pale, maharassment ziko, kuna wale udaku, kuna mo pale, What are some of the things you umejifunza? Kwa tu humble. Kwa humble na do tu job yangu. I think you know like the best thing ni melan. Kwa humble na kudu job yangu. Yeah, cause indeed ukiwa tu humble kudu job yangu unaenda kwa. Na unafilaje kufanya kazi na mtu kama Trisha, unaona? Watu ma big fish hivyo nyome kwa sana kwa industry. Kwa industry? Big fish? Walai? Kisanchu. For real? Sia, like, acha nikwambie. For anyone, msitu anafana move na confidence kaya mochari attendant. No. Confidence level different. Like, kila mse ni nyota level yake. Ni platform tu maybe ndo mseana. Yeah, so, kila mse angeza kwa platform yenye anaweza jishowcase. Kuna waso anoma tako mliko, unaona. Miss J move na yu energy ya ati. Basi ni manyota hapa wengi wamepita, sindio? Lazima ulani tu kukua calm, usikuwe na culture shock. And yeah. People tend to believe that when Mo mko na vita even outside. Mo is a very good friend of mine. Hata Mo anafaa niletee fish. Alitoka wacha juice. So ni rafiki yako watu wacha mbaya sana. Hapana, Mo ni best yangu mbaya sana. Mbaya sana. Ungependa kuona Becky ikiwa level gani na wewe kama part of the character wa Becky series? Where level gani? See, Becky. Of course, when you are in something, you have to make it somewhere. Where I don't do know. You want to see Becky? Sancho or Sanchez? Don't you think I've already like done enough have, for my own have, good? But I know you have. Yeah, like, see, Mimi. That maybe you're looking forward to. For Becky? Yeah. I'm just a supporting character in I Becky. Know. Hiyo swali nafaulize Becky. Becky ndo anaweza like peleka the show far. But I think at the end of the day pia ni maproducers ndo ana decide mali show pia itafaa iende. But mimi, the little I could get from the show, I think nisha like milk through maybe kwa nominated for the award. No. Yeah, because I'm just like the supporting character in the show. Experience working with Jiffy Pictures. I know it's so fast. Fanya kazi na Lulu Hassan. Yes. Rashid Wadosi. Wadosi, Rashid Abdalla. Ni poa. Aje. Ni poa, hivyo tu. Okay, unajua? Ni poa, aki. Ni poa. Ni poa. Very poa. Kivipi, mbona unasema ni poa? Wala chukua hivyo tu ni poa. Hivyo tu ni poa. Sawa. Okay, pale kwenye Becky tukimaliza. Ni kitu gani upendi kabisa like kwa hao tu characters uko na wao? It's acting, yes, but you don't like it. In the show or in the real life? In the show. In the show. Nakuna. Unajua, okay, understand storytelling, uta realize as a supporting character. Sina say kubwa. Like, maybe yoni kwa sababu tu ya character yangu ime stand out. Nona? But mimi, sina say. Sisi yata sway story. Story ni ya mtu mmoja, ni ya Becky. Nona? Si tukotu hapo kwa sababu kwa maisha yake, nilikuwa rafiki yake hiyo time, Kasa Sanchez. This is the end of the most mega fania show. I don't know what to do. Basi ambia mafans wako kitu tukimaliza. Mafans waendele kuomba. Huh? Waendele kuomba. Waendele kuwatch Becky. Oh, watch Becky, yeah. Like namaanisha waendele kuomba, like God. Sawa. God name true. God name true.
kwa wale watu wako single na wameshughuliza, Sanchez ana mtu? Sina mtu. Uko single? Yeah. Why? Like see for now, like tu ina kaa necessary ni kaa single tu for a minute. So ideally woman? Mrembo tu amefungua. Wale wenye pia kwa single arusha mistari, si ndio? I don't know man. Utawa DM back. Sawa na portfolio tujue. Nashukuru sana mazee. God bless. God bless. Thank you. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.